Bilionea amuona mwanamke mjamzito akivua mahindi mvua ikimnyeshea. Alichoamua kufanya kilishtua wote. Mvua ilipiga kwa nguvu chini ya anga la jiji la Nairobi, ikifanya vibanda vya soko la Gikomba kuwa na mabonde ya maji. Amina, mwanamke mjamzito mwenye umri wa miaka 28, alisimama pembeni ya njia kuu akifunika mtoto wake mdogo, Ayan, kwa leso la zamani lililokuwa limevunjika sehemu. Mahindi aliyokuwa akiuzia yalikuwa chache, lakini kwa hiyo siku hayakuwa ya kutosha. Wafanyabiashara wengine walikimbilia ndani wakipata hifadhi, lakini Amina hakuwa na chaguo. Alijua kila dakika iliyopita iliongeza hatari kwa mtoto wake. Ghafilini, gari jeupe lenye rangi nyeupe lilipishana pole pole na mlango wa nyuma ukafunguka. Mwanamke wa kifahari alishuka akiwa amevaa mavazi safi. Hakuangalia kamera wala kutangaza msaada wa kawaida. Huyu alikuwa Zuri Mwangale, bilionea mchanga kutoka Nairobi anayejulikana kwa uwekezaji wake katika digital banking, insurance services na miradi ya digital wellness. Alipoona Amina, moyo wake ulienda kasi. "Samahani, unaendelea kuuza hapa mvua inanyesha?" aliuliza kwa sauti tulivu yenye mshangao. Amina alikaza pumzi, akisema kwa sauti dhaifu, "Mtoto wangu lazima alale akiwa na chakula. Hata kama mvua ikinyesha, hatuwezi kuacha kazi." Mvua ilipiga vibaya na Zuri alihisi kitu ndani chake kikibadilika, lakini hakusema chochote bado. Mvua iliendelea kunyesha kama ilivyokataa kuisha, ikipiga juu ya vibanda vya soko la Gikomba kwa sauti nzito. Wafanyabiashara wengi walikuwa wamekusanya bidhaa zao na kukimbilia chini ya paa, lakini Amina alikuwa amesimama pale pale, akitetemeka, akimfunika mtoto wake mdogo kwa leso ya zamani. Mbele yake, gari jeupe lenye rangi mpya lilisimama taratibu. Mlango wa nyuma ukafunguliwa na mwanamke mmoja mwenye muonekano wa kutotishika na mvua akashuka. Huyu ndiye Zuri Mwangale, bilionea mchanga anayejulikana Nairobi kwa uwekezaji wake katika mobile banking, insurance services na miradi ya digital wellness. Lakini leo hakukuwa na kamera, hakukuwa na tangazo, hakukuwa na maonyesho ya misaada ya kawaida. Zuri alipomkaribia Amina, moyo wake ulienda kasi. "Samahani, unaendelea kuuza katika hali hii?" Zuri aliuliza kwa sauti tulivu iliyojaa mshangao. Amina akavuta pumzi ndefu, akisema kwa sauti dhaifu, "Mtoto wangu lazima alale akiwa na chakula. Hata kama mvua inanyesha, maisha hayasimami." Maneno hayo yalimgusa Zuri kuliko alivyotarajia. Lakini kabla hajatoa neno lingine, mzaha wa upepo mkali ulipiga na sehemu ya paa la jirani ikaanguka kwa kishindo karibu na miguu ya Amina. Zuri akashtuka. "Subiri, hapa si salama." Kitu ndani yake kilichochewa, lakini bado hakusema sababu halisi ya kwa nini moyo wake ulimwenda kwa mwanamke huyu mgeni. Amina alijaribu kuvuta mkotoni wake nyuma ili kuepuka paa lililoanguka, lakini tumbo lake kubwa lilimfanya kusita. Zuri alikimbia mbele na kumshika mkono kwa nguvu ya huruma kuliko nguvu ya mwili. "Acha nikusaidie," Zuri alisema akiinua sehemu ya mkotoni huku akimwangalia mtoto aliyekuwa amefunikwa kwenye leso nyekundu. Mtoto huyo, Ayan, macho yake yalikuwa yamejaa hofu na baridi. "Umemlinda vizuri," Zuri alisema kwa sauti taratibu. Amina akajibu, "Hata kama sina kitu chingine duniani, siwezi kumwachia mvua ichukue afya yake." Mvua iliongezeka, ikiwalazimisha wanyama wake chini ya dari ndogo upande wa soko. Wafanyabiashara wengine walikuwa wanawatazama, wakinongona, wengine wakitabasamu kimya kimya kama vile walikuwa wameshuhudia jambo lisilo la kawaida. Lakini macho ya Zuri yalibaki kwa Amina. Kulikuwa na alama ndogo kwenye mkono wa kuume wa Amina, kovu lililokuwa na umbo la duara. Zuri alitambua mara moja, alikuja kuijua alama hiyo miaka mingi iliyopita kupitia mtu wa karibu sana kwake. Lakini hakutaka kuonekana kama anayechunguza. "Hivi, unafanya biashara hapa kila siku?" aliuliza. Amina akasita. "Sikuweza kupata ajira baada ya mzee wangu kufariki. Mahindi ndiyo chanzo changu cha tumaini." Zuri akainama, akamtazama vizuri,
moyo wake ukigonga kama ngoma ya kabila la Bukusu wakati wa sherehe. Kuna kitu anachoficha, na Zuri alihisi kabisa kwamba hatima yao haikuwa ya bahati tu. Mvua ilipopungua, soko liliendelea na kelele zake za kawaida, lakini ndani ya kichwa cha Zuri kulikuwa kimya kizito. Amina alijaribu kumpa mahindi ya kuchoma kwa shukrani, akisema, "Chukua bure, umenisaidia sana leo." Lakini Zuri alikataa kwa tabasamu tulivu. "Hapana, nitayalipia. Kila jasho lina thamani yake." Walitembea kuelekea upande wa barabara unaoelekea Mukuru kwa Ruben, mahali Amina aliposema anaishi. Njia ilikuwa na mabonde ya maji, lakini Amina alitembea kama mtu asiye na chaguo lingine. Wakati wakivuka kwenye taa za Haile Selassie Avenue, Amina alishika tumbo lake kwa uchungu wa ghafla. "Upo sawa?" Zuri aliuliza kwa haraka. "Mtoto anatabasamu vibaya leo," Amina akasema kwa ucheshi wa kujilazimisha, lakini maumivu yalikuwa dhahiri usoni mwake. Wakakaa pembeni ya jengo dogo. Amina akavuta pumzi. Zuri akamkabidhi chupa ya maji aliyokuwa nayo. "Umenijali sana leo," Amina alisema. "Sijui kama unajua watu humu mjini hawafanyi hivyo." Zuri akainama akamtazama kwa sekunde chache ndefu. "Si kila mtu Nairobi ameacha utu," akasema polepole. "Lakini kuna kitu kingine. Hii alama mkononi mwako, ilikuwaje?" Amina alitikisa kichwa. "Ni hadithi ndefu, ila si ya kutamanika." Lakini Zuri alijua hadithi hiyo itawabadilisha wote. Walipofika chini ya kivuli cha duka la zamani lililokuwa limefungwa, Amina akaa chini kwa upole, akimshika Ayan karibu na kifua chake. Zuri akaketi pembeni yake bila kuonyesha haraka. Alijua hadithi ngumu huhitaji hewa ya kutosha kabla ya kuizungumzia. Amina aliangalia alama mkononi mwake kwa muda, kisha akasema kwa sauti iliyojaa ukimya mzito, "Nilikuwa mdogo. Tulikuwa tunaishi Kawangware. Mama yangu alikuwa mfanyabiashara mdogo kama mimi. Kuna moto ulizuka usiku moja na nyumba nyingi zikateketea. Alama hii ndio ukumbusho wangu wa siku ambayo tulipoteza kila kitu." Zuri akainua macho kwa mshangao mdogo, lakini hakukata kauli. Amina aliendelea kusema, "Mama aliniokoa kwa nguvu zake zote, lakini mimi ndiye niliyeishi na kovu hili. Wengine hawakupona." Zuri akainamisha kichwa, moyoni mwake kukiwa na msukuso wa hisia. "Sikujua, pole sana Amina," alisema kwa upole. Lakini Amina akatikisa kichwa. "Si wewe wa kulaumiwa. Maisha ya Nairobi yana chembe zake za uchungu." Zuri akatamka kwa sauti nyororo lakini yenye uzito, "Hiyo alama mkononi mwako inafanana kabisa na ile aliyokuwa nayo mtu wa karibu sana katika maisha yangu, na si jambo la kawaida." Amina akamsogelea macho akasema kwa mshangao, "Ulisema nani?" Zuri hakujibu mara moja, lakini macho yake yalikuwa yameshaweka siri nzito kati yao. Amina akasita. "Sikuweza kupata ajira baada ya mzee wangu kufariki. Mahindi ndio chanzo changu cha tumaini." Zuri akainama, akamtazama vizuri, moyo wake ukigonga kama ngoma ya kabila la Bukusu wakati wa sherehe. Kuna kitu anachoficha, na Zuri alihisi kabisa kwamba hatima yao haikuwa ya bahati tu. Mvua ilipopungua, soko liliendelea na kelele zake za kawaida, lakini ndani ya kichwa cha Zuri kulikuwa kimya kizito. Amina alijaribu kumpa mahindi ya kuchoma kwa shukrani, akisema, "Chukua bure, umenisaidia sana leo." Lakini Zuri alikataa kwa tabasamu tulivu. "Hapana, nitayalipia. Kila jasho lina thamani yake." Walitembea kuelekea upande wa barabara unaoelekea Mukuru kwa Ruben, mahali Amina aliposema anaishi. Njia ilikuwa na mabonde ya maji, lakini Amina alitembea kama mtu asiye na chaguo lingine. Wakati wakivuka kwenye taa za Haile Selassie Avenue, Amina alishika tumbo lake kwa uchungu wa hafla. "Upo sawa?" Zuri aliuliza kwa haraka. "Mtoto anatabasamu vibaya leo," Amina akasema kwa ucheshi wa kujilazimisha, lakini maumivu yalikuwa dhahiri usoni mwake. Wakakaa pembeni ya jengo dogo. Amina akavuta pumzi. Zuri akamkabidhi chupa ya maji aliyokuwa nayo. "Umenijali sana leo," Amina alisema.
Sijui kama unajua watu humu mjini hawafanyi hivyo. Zuri akainama, akamtazama kwa sekunde chache ndefu. Si kila mtu Nairobi ameacha utu, akasema polepole. Lakini kuna kitu kingine. Hii alama mkononi mwako ilikuwaje? Amina alitikisa kichwa. Ni hadithi ndefu, ila si ya kutamanika. Lakini Zuri alijua hadithi hiyo itawabadilisha wote. Walipofika chini ya kivuli cha duka la zamani lililokuwa limefungwa, Amina alikaa chini kwa upole, akimshika Ayan karibu na kifua chake. Zuri aliketi pembeni yake bila kuonyesha haraka. Alijua hadithi ngumu huhitaji hewa ya kutosha kabla ya kuizungumzia. Amina aliangalia alama mkononi mwake kwa muda. Kisha akasema kwa sauti iliyojaa ukimya mzito. Nilikuwa mdogo. Tulikuwa tunaishi Kawangware. Mama yangu alikuwa mfanyabiashara mdogo kama mimi. Kuna moto ulizuka usiku mmoja na nyumba nyingi zikateketea. Alama hii ndio kumbusho wangu wa siku ambayo tulipoteza kila kitu. Zuri akainua macho kwa mshangao mdogo, lakini hakukata kauli. Amina aliendelea. Mama aliniokoa kwa nguvu zake zote, lakini mimi ndiye niliyeishi na kovu hili. Wengine hawakupona. Zuri alinamisha kichwa, moyoni mwake ukiwa na msukuso wa hisia. Sikujua. Pole sana Amina, alisema kwa upole. Lakini Amina akatikisa kichwa. Si wewe wa kulaumiwa. Maisha ya Nairobi yana chembe zake za uchungu. Zuri akatamka kwa sauti nyororo lakini yenye uzito. Hii alama inafanana kabisa na ile aliyokuwa nayo mtu wa karibu sana katika maisha yangu. Na si jambo la kawaida. Amina akamsogelea macho, akasema kwa mshangao. Ulisema nani? Zuri hakujibu mara moja, lakini macho yake yalishaweka siri nzito katikati yao.